Binti ana ndoto, ana kesho, tusimzimie taa mapema. Alizaliwa kijijini, macho yana nuru, ndani ya moyo ana ndoto, sio anasa tu. Kalamu mkononi, daftari kifua, anataka kusoma, ajenge taifa, lakini sauti zinasema umri umefika. Asante sana. Karibu watoto wangu, karibuni wageni. Asante. Karibie. Asante. Karibu mkamwana. Asante. Nimefurahi sana. Karibu, karibu. Asante. Karibie. Umefanya la maana kwa kweli mtoto wangu. Asante kweli. Nimefurahia. Kwa kweli. Karibuni mkamwana kwa kweli. Karibu, karibu. Mambo ndo karibu sana kijana wangu. Asante. Umefanya jambo la maana. Hili jambo tumelipambania, lakini mwisho wa mwisho tumelikamilisha kwa nguvu za Mungu na kwa uwezo aliotupatia Mungu. Tumelipambania na hili jambo limekuwa. Nashukuru sana mwanangu Mpemba, umefanya jambo la maana sana. Asante sana baba. Hichi kitu nimekipambania mwanzo mpaka mwisho. Nashukuru baba. Na ninashukuru kwa ushirikiano wako pia kwetu. Asanteni sana, lakini pia hongera na kwa hawa ndugu zako, rafiki zako walio kusapoti. Unajua hili sio jambo la kitoto, sio jambo la kitoto. Nimepigana sana. Hongereni sana. Kupitia hili unaweza ukamchukua Mgore ndani. Asante baba. Ukamfikisha ndani. Asante sana mzee. Sisi tukaendelea na mambo mengine. Mke wangu, hichi kilimo cha mwaka huu aisee, hata sielewi jua kali yani, aisee hatari yani. Afu nina wazo, unajua hizi ng'ombe mimi mwenyewe nimezeeka, inabidi tupate mchungaji sasa. Unajua sasa mimi mzee shapata mie mahali yangu hapa. Odi. Karibu. Shikamoo. Marahaba. Ujambo? Jambo. Karibu. Nimekuja kumtembelea rafiki yangu Sane, maana hata mtihani wa mwisho hajafanya. Sane alisafiri, ila akirudi tutakwambia. Alisafiri, alienda wapi? Umeshaambiwa Sane alisafiri, umetumwa au utaki kuelewa? Hebu toka hapa. Wewe tena usirudi tena hapa. Hebu kwenda potea mazima. Eti mke wangu. Yaani watu tushakula mahali tunapanga ng'ombe tufanyie nini? Yeye analeta nukusi hapa. Tena siaribiane siku bwana. Wewe rafiki yangu. Za siku nyingi, ni nzuri. Ni wewe rafiki yangu? Ndio, ni mimi. Upo sawa lakini? Usijali rafiki yangu, mimi nipo sawa. Na mbona hukufanya mtihani wa kuhitimu masomo? Mimi nililazimishwa kuolewa. Vipi wewe, mtihani ulifaulu? Hapana, si unajua baba yangu aliniambia nikifaulu atanioa. Sasa ulifanyaje mpaka kufeli na ulikuwa wa kwanza darasani? Nilikuwa nalazimisha cheupe kuwa cheusi, yani penye ukweli naweka uongo. Kiufupi nilikuwa nageuza herufi. Pole sana rafiki yangu. Naamini ipo siku sheria itafuata mkondo wake. Sawa, umefika boss. Tumefika. Shingapi boss? 6,000 tu. Asante sana.
Okay, asante sana boss. Karibu sana lakini. Asante. Karibu pia. Haya. Kama unapoona. Haya ndio mazingira nyumbani, hapa ndio nyumbani kwa wazazi wangu hapa kuanzia kule hadi kule. Hapa. Tunaona ni wakulima kabisa. Ndio. Hapa ndio nyumbani. Karibu sana. Asante. Karibu sana. Asante sana. Kumbe kote huko. Karibu sana. Asante. Odi. Karibu. Karibu sana, jisikie kama uko nyumbani. Asante. Jisikie kama uko nyumbani. Mama mkwe. Nini sana? Ni mtoto wangu ndio. Mama, shikamoo. Warabo wao. Habari zako? Niko vizuri sana. Karibuni mwanangu. Umeonekana. Habari za hapa lakini. Nzuri mwanangu. Naona mmelimalima mahindi, mmejitahidi kweli. Na huyu ni nani tena? Kiufupi mama, huyu hapa ni mpenzi wangu, ni mke wangu. Yaani ndio roho yangu. Kwa hiyo hivyo basi nimekuletea ili kusudi ufanyeje umtambue mama yangu. Karibu sana. Hai mama. Jamani, mama ndio unafanya nini hivyo? Mbona unamwangusha mke wangu mama? Pigo gani hizo mama unafanya unamwangusha hivyo? Pigo gani unazifanya hivi unamwangusha? Sisi hatuna mahadili hayo. Sisi kwenye kinyambo chetu. Omuntu yajajwe iresu kali. Takupaswa kidume sogava zaidi. Sasa kwa nini unamwangusha chini? Ni lazima aanguke kwa sababu sisi mahadili haya hatuna sisi kijijini. Sasa wewe pigo gani hizo unafanya mama? Asiingie ndani kwangu. Hata siku nyingine sio hivyo vizuri. Ila mama, umekosea sana. Please mama, naomba uturuhusu basi hata tuingie tuzungumza mama yangu. Naomba turuhusu tuingie. Karibuni. Haya, asante.